hadi kwa M-Pesa. Wewe uko wapi saa hii? Niko desk hapa Safari. Hati nini? Nakatika. Niko kwa customer care hapa Safaricom. Kwa nini unakasirika? Sija kathirika. Customer gani? Customer care gani? Nali naomba tusaidiane. Sidiyo, customer care gani? Na Safaricom. Customer care wa Safaricom. Mr. Njomo, tafadhali tuende kwa M-Pesa, tafadhali. Sawa. Siko kwa sahi siwezi kwenda kwa M-Pesa kwa sababu kwetu ni bali na duka ya M-Pesa. M-Pesa iko hapo kwa simu yako. Mr. Njomo. Okay. Kaza nimsaidie. Lakini tulikuwa tunapandisha ng'ombe. Sikiza, naongea na Mr. Njomo. Na general ni mimi naongea lakini yeye yako hapa. General ni alisimamia mtahiri. Nikitahiri. Yeah? Nataka sitaki kuongea na general. Nataka kuongea na Mr. Njomo. Ndiye alisimamia mtahiri. Hatutaki kuongea na wewe. Tunasema aje? Sasa hii tuko busy tunapandisha ng'ombe. Ndiko nimekuja kuleta ng'ombe yangu ipandwe na ya general. Hajalala huyu. Mr. Njomo, nataka nidhibitishe hii ni namba yako ili nikusaidie mtu asiwe anaweza kukuibia. Exactly. Na tunasema ng'ombe yake imeania sana. Sasa tuipandishe kwanza alafu tuongee na wewe. Tafadhali turudi kwa M-Pesa. Uko hapo kwa M-Pesa? Safaricom. Safaricom wewe? Uko hapo kwa M-Pesa? Nimeenda kwa Safaricom sahi. Uko kwa M-Pesa? Sidiyo, niko kwa hii M-Pesa. Uko na pesa ngapi kwa M-Pesa, Mr. Njomo? Sasa niwe ya Safaricom, suwa kalie niko na ngapi hiyo pande ngine. Niko na sisi. Mr. Njomo, sikiza, lazima nikuulize ndio nijue ni wewe ama naongea na mtu anakuibia. Uko na pesa ngapi ili nikusaidie? Kwa nini unakasirika rafiki? Niko na sisi sasa. Rafiki, kazi yangu ni kukusaidia na niko na kazi mingi. Wewe ndio naomba tu unijibu vizuri. Sawa, niko na sisi. Uko na pesa ngapi kwa M-Pesa? Sawa sawa, naweza ona kwa hapa mali niko kwa ofisi ni how much? 6,530. What? Unajua rafiki? Hapo karai ni okay, sawa sawa. Tunaelekea kukua watu brand fucking. Oh, Mr. Njomo, tafadhali ni kukaribu kukusaidia. Unaona hapo kwa M-Pesa tena? Ingia kwa finya utaona imekuletea hizo options za